Namongezea masai. Namongezea? Eh. Sina jua ina mekapi wa hiyo. Haya, oyo kunde wa kuchoronga hii hapa ni mkapu kabisa. Kama ilikuwa narafuta masai napata hii. Maana hapo ilikuwa inaenda kuomba ila kwa sababu inachukua hii. Ilienda kuomba ile nataka shilingi 200. Sasa ikasemaje? 200 hii ngoja ikasage kwanza. Ilikuwa na inaamini masai na hela. Sasa nafaa hii. Haina hela ikasema kwa nini unaona hela afu umefaa hii? Ile masai nyingine na ikagawaje hela. Ikasema inakwaga na bukta ya kuweka kwenye mfuko. Sasa mimi ina bukta haina mfuko. Bukta yangu naacha kwenye begi kwa sababu ilikuwa na shoot. Na ikasema itarudisha hela. Kwa hiyo inabidi nikisha saga hii nawapelekee. Aya inaleta baby girl na malisa sahihi. Tulisa mshono. Angalia hapa masai natengeneza nyingine tena hapa. Sasa huyu mwope mdomo. Hii ni mugafu hii. Hii namalisa kabisa hii. Mwona? Hii yenye inaenda kumalisa kabisa. Paka hiyo. Hiyo ni mugafu kabisa hii. Hiyo ndio yenyewe kabisa. Kwa hiyo inakuwa ina sawa. Usoni hiyo iko sawa. Hili na wana chinchua. Sasa kwenye paka kwenye nani? Ile mkononi. Ah, nimalisia umu au dali? Sasa chizia na kwa nye mwupe upande. Haya huko shika. Wakusema majikilimu. Chizia na jikilimu. Hiyo rali imekaa hiyo. Chiza napaka makeup. Unahangaika kama hivi jamani. Kwako kwako. Au leo hana mfuko. Yeah. Maji hakuna. We sha. Lamba. Ile najua ikipandisha moja itakusingua. Tumika mshono. Au nikugeuse mama yoyo. Ah, watu.